na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa ugonjwa wa kala aza katika kaunti ya Baringo kumewasababishia wasiwasi baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo. Afisa mkuu wa huduma za matibabu wa kaunti ya Baringo, Daktari Winnie Bore, anasema kuongezeka kwa ugonjwa huu kumelazimisha serikali ya kaunti kufanya harambee ya michango ya damu ili kusaidia wagonjwa wanaohitaji damu baada ya kuambukizwa ugonjwa huu. Uchunguzi tu wetu uliweza kuonyesha kwamba hadi tarehe 12 Juni mwaka huu, asilimia 100 ya mapokezi ya sasa ya wagonjwa yalikuwa katika hospitali ya Chemolungot. Kalaza ni moja tu ya magonjwa tropiki yaliyosahaulika yanayosababisha kupungukiwa kwa damu mwilini. Mwandishi wetu anazidishia na mengi zaidi. Katika kisa cha kusitisha, kijana wa miaka 12 kutoka eneo la Baringo ambaye kwa sasa anapona katika hospitali ya Cholot anaonekana dhaifu na mwenye maumivu. Kijana huyo alipata kalazar baada ya kung'atwa na nzi wa mchanga akiwa anachunga ng'ombe za baba yake, hali iliyosababisha tumbo lake kuvimba na kulazwa hospitalini kwa wiki kadhaa. So this is a problem that has really caused a lot of problem to our people, and that is the reason why we are here today. Tangu mwaka wa 2019, hospitali ya county imekuwa ikiwatibu wagonjwa wa kalazar na visa vingi vimeshughulikiwa kila mwaka. Mnamo mwaka wa 2019, visa 25 vilirekodiwa na idadi imeendelea kuongezeka ikionyesha ongezeko la asilimia 133 kati ya mwaka wa 2019 na mwaka wa 2023. Licha ya juhudi za kuudhibiti, data inaonyesha kwamba idadi ya visa inaweza kufika kiwango cha juu ifikapo mwishoni wa mwaka. Chemolungot Sub County Hospital, we started treating kalazar patients since 2019. Since 2019, we have managed a lot of cases. So in 2019 we managed 25 cases. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Nancy Geshoya.